تبدين لهرمي لهرس لهرمي لهرس لهرمي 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 Bakarkasim ikao ekale o tasimwazae gewantibe abungaruli ndiliao urithiwani bakarkasim kangwabete ama haitoka majana na majana akasimwazae duwaza otukufu waisa wa madam shida Isa madam shidekao waudo wa baba wa shangiriyada wa janamali. Okale wa walozao wanu wa janamali na wadawagari. Mawashe wa ahamada jambai. Manamuna shwa ajikasi muwaza. Kartajo duwaza utukufwa ahamada Ibrahima fundi. Kaza jodwa za utukufu Ahmad Ibrahima baba Hadija. Kaza jodwa za utukufu utukufu wa Muhammad Jael Sujai. Muhammad Jael oi Sujai. Okabaji kasimu. Wanga zija wamba Wana dongo ndaru weka zipari ani ana bai mwango ni mwamdu ya wana mdu chengweni bai Muhammad jai woi hali wana chengweni abonge rambu wajibu za salamu za aru abanu abu Muhammad jai e mwango ni mwandu hali wani ya chengweni kweli kweli kwezi watu kufu Muhammad jai ya watomi ulawi Undodao lijitukufu la Ahmada Abdillahi Mwongozi. Undodao lijitukufu la Ahmada Abdillahi Mwongozi. Undodao lijitukufu la Ali. Ali Abdillahi. Moloko. La liwabudu Moloko. Jumbatu. Undodao lijitukufu la Aliyaman Tawakali. Na undo da uni tukufu la Sayyidi Yusuf ndedao la Sayyidi Yusuf waspa swali
alimamki mtukufu wawe undo dawo ni jitukufu wajahu undo dawo ni jitukufu wajahu la janamazi do andu se mwana hangu maulida mzee wa madi leo ngatuao ka undo andu za yapate mbili ka undo andu za mzee wa madi kwezi watukufu ajikasi mwoi ye mraji wa ya adanemila ardi ye mraji wa heze kabila za mzaya ne za mjuu shake chakaya uskwale wa inu nasinarjo sidwa za vanu shakjo za zarizikamilishe shaho wakati nasinarjo kondu baima shuhuli ya serana hakuusha jumajuna juu wakati kasimu wazae oyi oye ni mduwe leo leo bahanu abo yenda ye waki ada na mila shabo waka urile nga usiku kunuri chabandi paro hangazija riutia visa kasuko wale oyinu kajota dauni imana aku mfumbili jawa kambwa benzi Ekari jala maga sarumalda wala wajanamaji. Aborika uroa harije rilo yoka. Owakaya watiho ongwa rindili yao. Abenge kakartuwa funguwa batunga rito kakarifungulwa. Bahi undo handuza almarhumu msamaji wa madam shinda. Enga mwane umumo. Ikao. Eni mwana wena. Emanawe na tare ya rumali tawali hini. Eka riwasuliba anuho waliyo leo. Undo andu za Abdammadi Dari. Undo andu za Swalihambaye. Undo andu za Emanama Yusufa Muhammadi wa Muhammad Abana. Ekanga si arumalda wala wa wagaya undo anduza Hassan na Muhammadi Uhasa na undo anduza Ali wa Ahmada Ali Ali wa Ahmada Ali Fundi Mzee Chef Ekanga si arumalda holinu undo anduza Saidi Hamadi Nekawa sarumalda ujitukufulini. Undo andu Saidi Madi Idrisi. Ikawa wakati ugulia wakati unu. Garjo amba undo andu za Abdillahi. Undo andu za Abdallah Hamadi. Undo andu za Ahmada Hamadi. Wa'udhu bi rabbil falaq. Undo andu za Ibrahim Hamadi. Ya lolale jana Hamadi. Ya nisena ya lono ujomba udahoni unu. Kwezi watukufu. Ekaya Ekar sanga nyoru mali daula wanya da wagaya. Karta joduaza o tukufu wali manchi ya manchi wa jambai. Ekari tanga nyaru manda hula wajanga maji. Karja jodu waza emana nyawa haji kasimu. Direkteri bongo. Ikawa emruo. Yedo mwono muume. Wa haji kasimu waza. Direkteri bongo. Rimono riswali batimanae ya venge yavo. Wajibu. Hakizari. Suo,
Kwezi wa tukufu. Anda mzee ndo kwezi. Ah, mzee waho. Bongo. Ah, sasa hacha. Masha Allah. Hacha. Shoi bwanga. Kwezi wa tukufu. Barjota na zisama haukaya. Ngabwe mwana amanta jumdi waza. Ntukufu. Kumbu jomtano wale tegwe nino ya kambu wabenzi ya haraka. Barufu Rajabu. Peace. Gao, wode dingo litashie zozu miyao banu. Msijo shangaya. Ah, Barufu Rajabu. Shangabu usiku kumbu jomtanganya nae banu ya kambu wabenzi. Watukufu. Yone sando kada uli lonana. Lonana ume wadahoni. Oka ekartanga ni haban undo anduza leda hola inada wakalin ekartanga ni haban ungarifungu wao umlulanu wao na wajana madi undo daho ni jitukufu laza ya jamali abdu lali ikao waudo wa nanashwa ajikasimu wazari. Ekarta ngani habanu karta jodi waza amada halimfuwa haya wakaka rizaliya rizala abdo amada ekari tangani habanu limambia nidoka alhaji kasimu wazahe woi woye na handu huze na handu huze na handu huze na handu zahe. Abonga bo tafsir. Bayi limambia ni ndo kawarma leja ndo jitukufula na ishamshida. Abo Madam Muhammadi alhaji Madam Muhammadi wa mbambaba nasifu o baba wa haji. Waudondu wa alala o mabuwani kaile jandula kikasimu wa zahe warma leja ndola wa maishamshida. Kwezo tukufu, eni mduko ebati pali hani anarimfumbwa banu. Nuhoradi waza, atu mfumbwa banu. Karjo uomba, ya urlo inu enjezi waka, ke, mashallah. Ke jafanyi wabatima, ne emala weyanu, sha itofanyi wa haito itima, sha kini sha kaufanya, nukabana, nzima hindo eka tsi mnyezi mgo ya riumba. Nuhu ya mwe antize daraja ya utukufu. Wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wadano nika wahayi yeshele zigizi waizo ya kajaka wa shedea. Kwezo wa tukufu ramba ngarelele ya wajikasimu wa zaene mwana utukufu wae. Yemu ngarumelele yao dayena na saba hindi. Kada kasimu wa zaene oyu wa antibe. Garimwelele yao dae ne mwana mwana mshwa mbambamba hafumani watukufu wakamilifu wainyarume. Wainyarume wawe kawa kaulolo wazae emtukufu wapshangama wahafumani wahafumana usufa. Azali warumu mtukufu wajongwe hafumani wa usufa. Kulaundi kira bilfalaki, harizaliyandro. Harizaliyandro, okaya wanga sija wanga, owe mawamana, demgumume. Vahemze, aliwa utalafunga ho, obrongo wa hema na kibu ya ki gazija. Amba. Okaba ila wanguza ya ro, dekae budume mwema. Basi asmana usufa mkujo mrema mlazeba jema jarumu mkufuwa wazuru. Halola wa inyarume. Nawe. Nawe halola wa inyarume. Bada halola wa inyarume. Habakida ina wataza halele mnyezi mkua watamani. Shaba mnyezi mkua kaurumbi ya ritaulia esimu ya kifahume. Doha madari mfungu baba. Aba letengwe. Dawa madamu na wama dali mfuwa haya tichile tichile zali
madali mfuhadi. Mwaka mchungua, kasumazayo ya loloni na saba ya kifa umehama, dawalo mfau. Oka akaulolwa, nekabila. Meshamshine to ya mbubeni. Mashallah. Ai, ai, masikini mtajibara. Meshamshine. Maraba. Akaulolwa ni wenyarume. Ikawe asili ya wenyarume, wao mawazira mfaume. Abunge yao leo keti ajabu le daholinu wakaulitungua walije. Abunge yao kaza kifu ya ubema na kibu yao nga juende le harumwe uandwikao. Urafugiana nao wakati wajuka welea. Ekaramwe mwana hoi banda. Wela waban wajuka hinda harumwe le jando. La mbamba wa hasumani. Ni raisi shiwao leo ni Abu Bakri Sayyidi Zitumbi. Ni raisi wao leo ni Muhammad Saidi Wasedi Hasani. Ni raisi wao leo ni Sultani Madi Mwinyi Oka Azalwa ni mtukufu wa Mnyamani. Abu mwengo ni mwandu wa humchivunuko wakawa imilia wangalia mji wa uziunu wa usimbushia. Na banu kwa ziku watukufu banu kwa ema fungu ya mji kwa kaya emdu halawan kwa juu ya ranzi. Oka Mnyama ni huo umwengo ni mwandu wa pangu mji unu hahurumishiha na ubirishia tashi wa shibaki hadaka mduwaada na mida hala warumali jandula wa janama. Abenge watukufu wa ingazija watekele yao banu waishie emanakibu ya alhaji kasimu wa zahari. Aburikaza mwelewe kaya haji kasimu wa zahari hoi. Hoi kajakana uzalilifu na unai wa hezi mzalipara wanleo. Uundona utajiri ubaki oka mkwa mzaliado. Shamyezi mkwa haunguza nunguha mapanza. Hata wosu kwa leo kaya. Doe ya pawe karamu ya engazija ya loze mwanahae. Hea adane mida. Na bala waru makokoha le wadomba mdongo wa kindudu hazi. Eka wa mdundo viza alongiyo pata. Etra uka mbanzo wa ndo viyo bayo cha pata. Basi mwamu mbiyari pe karamu liteda honi. Oka mbuko amdubati watuzala na mbidi nidaena mdu. Shae halipata. Abenge aboze njema zotsundo cha bidi bide kamwa wenzi. Abangida lele yao ya karamu ya alhaji kasimu wa zahari. Ya lele yao mipaka yao mjiwa uhozi wa ihanti. Ngea jia kawushie engazi jaya javani. Abangida mjiwa uhozi unu wakati unu. Wafikiriza mendeleo za umji unu. Ko alhaji kasimu wa zahari yao imu mjumja zahari. Kwa kawa hide mungu. Ya kazale kwa ilasa ya lahe developma helu wakimanga ya humji unu. Okama nada mude tariki ya hae. Halola akatrevensis. Hata akatrevenset. Mamatsa idina miri mingaria. Mujomrehemu. Hede alisomeshe kela nwaka ujodungana na wanu wabale mji. Bairibu shiri wa simu ya wa ya doa kwa deendrabu. Na abu waka rumajana mararu mjini huna. Yue mana ya hizo. De ikhilasu. Ya hae. Eka jumana na wandu. Eka jure na nungoko. Zoka zijudunga na no wandu. Itendera baba nukaya. Hakiriha handwa de mana loko ndo hondo. Eka leo aliwa hamada. Wa mzeshefu. Hamada ali mfuhaya. Kutuanza. Uke kondo hondo, abenge yao kuna wandwa. Izae kama zoko kondo hondo. Kiru handwa, abenge yao lika urongo zana mkiri mdumishihe. Geba nyumche mdume wandu. Abenge, mwanangu ambari mbunifuho kaha. Tifumba wa jumbaye vanata. Nja mfumbu wa shano ambio. Ano ambio kwa mwanahangu. Mtukufu Ali Kasim. Ngojo renga kazi urume. Okari wa nekeli wa muda tahaba anu. Nekeli wa mile hazinu. Neondudu hazirulonu woho. Aboli rendeze marano anu watanganyale kiesila mapesa wa nikorumi haba. Abo unduradi.
kwezi watu kufunga rele yao. Ri parawani ajika simune fami ni tukufu ya wajanamadi na wadawagaya. Waunana wa tulefa tialefa mizahe. Wabali na rimfaudhisha na maile. Habengeche ya mjibada wafanya developma ajika simune kakale kwa yasari. Leo kaja joja imenye. Kinyume hayunganyi. Hayanzi realiziwi majana maindi. Ha? Dechai ya hao mji wa uhozi. Dendola mji. Anga nizwe tamizada hona. Mashallah. Dendola ya mji. Ha? Tamizada hona. Baba familia. Habenge samahani. Gartuwa tamizada honi. Ya hendola ya alhaji kasimu wazahe. Ndeda uji tukuflahe, wanya dawagahe. Realizwi majana maidi, samia za dahoni. Ili hota, ete vevelopa homjuni, ipari aniane maida. Zilingana nae. Zileuza fuma mjaha. Ekaya angasi, nele tengo la kifuma mji. Na mia juu, taradhi, misi preferansye. Bao jumale ukabati. Mbrigao nguzidika sima za hida rajo jumale jileoli nushanga kwa rajo ufanya hada na mila. E sharaf wakaya hidi mdo atendo tengweni hatu. Bikana zikofia hidi mdo atenda hidi tengweni hiliyo. Rijanga safo mamji hidi alitende alitende ya leori hiliyo. Abange lathima ajikasi mwangwa tuwedwe. Ajikasi mwazae hoi. Oide mdo ya tenge ya ufo mamji wa handa. Kajaruma ufo mamjabili. Shabu ya jada ono. Baba yomoka, nzoke banudo riwangali yake dipsedo kaya. Daisi watirika utuwaze mbirminga riye. Ngeye ya tuwe mbea haya mbea vama na mjua rumali dawala kifuma mji. Leo mguto omkate wa hafuma mji. Wa he leje leo la hako. Si ni kwa mfule na mkate ni basuwa li hanyi. Isa realizi wijana. Ede keli? Naamu. Bona eshile osha foma mjabidi realizimi mengo minane. Bona wanazikofia wenye mji uno ko mungu jocha idia wake wafoma mjiba wato mji uno realizimi jana. Wakati lono uno madokteri warambia waka anarjifa dhinamsi wa hulana wa ufura. Simango ni mwandu wa stei, reansi realiziwi kume, lumsi rajo laba ni mapara. Mwono faba haya hundu razo mchiunu, abundu banu wajikasimu, mahaneno nyuma mahaneno jo umbea, realiziwi kume. Fatiha realiziwi zine. Kwezo tukufu eka rewetwa shenda banu siwito wa tamizada honi ya wa eman jalka mshamjileo leo shazi hakisi lo baada ya voskuona leo litanganya realizwi majana marabu realizwi majana maidi na kume leo rito realizwi mengo mfukare nga zingarliyao realizwi jana na mengo mine yode ndola ya he umjiwa he mwana Obu wana mji realizwi shirini. Elimu ya wamanga realizwi zitanwa. Zirabu. Realizwi zirabu wamanga. Mbaba mwinyi uloza endola imu. Ena shetalu shahaye kwe ushiloziza lewondu wajua. Realizwi mengo mirabu. Chao. Baba Lurdia. Andia yabo atikasi mubaya lozao daene le jandola hae le jandola handuza swali ambaye watolwa ndola ya realiziwi 20. Mekamu njomba.
Ngawala wazartasi mana yatembele yao ya kaenda midu umdani uralizi ishirini. Ngawaparene. Realizi kumena stanu. E parti ya mzaze ulozo, realizi mengo mitano. E mafra wa msirujua juma, realizi kumena. Ema jambi realizwi zitano. Mahatuibu realizwi zirandaru. Mahatuibu realizwi zirandaru. Ema madrasa realizwi zitano. Madrasa realizwi zitano. Urafu wa mji realizwi zitano. Mandele wa urafu wa mji zwi zitano. Haya, mkazami kiro realizwi zili. Mkazami kiro edoka wakati wa uswa ni uja realizwi zili. Nikoli ya fatesera zwizraru. Nikoli ya fatesera zwizraru. Ya mazamo ya zwizili. Ya msihiri ya zwizili. Ya jimsihiri ya zwizili. Shefu wa mjiri ya zwizili. Shefu wa mjiri ya zwizili. Karata realizwizili. E karata realizwizili. Domino realishiwi. Domino realishiwi. Domino. Zawiya ya uhozi realizwi zitano. Ekipi ya mji realizwizili. Ekipi ya mji realizwizili. Mwanawoi ngalimlinda urimtedaoni mfubidija leo. Shahongo rurauli yo waheza nukopia. Rifanyo kaya ngalitole bwibwi. Lahe mwanawo wakati unu. Iliripuraishe zenogozae zehirimu. Neze nyipisi za mtosifanshie. Okanga sinarungozi tionchashi. Abenge ngatsaka kana ngayo bo wonyi puale bwibwi realiziwi jana na 10 podama busho jana na 10 emana oye kanjia dawoni banu uja elimu ya hahe ijai pakie ba realiziwi 10 na zili emana ngado juma tajina honera na mashallah emana oye eu kafukate juma na te juma. Si umbali ya kane ndo jumani, ndi aswa le juma esofi ya handa ilione sokaya. Aba inunge mwenye mji. Realiziwi mengo mirawu. Nastano, ha? Ha. Shahulashaho, hiri muyafunga mji. Kwa uja walidia, ya huamshelwe juma yu, ndi handa ya au. Realiziwi, ngo mirabu. Mwana woi, rembeo jumani, yeubali umswala ya doswala abano, ukaba hantu mfukare za harusi. Eja ubo mafundi? Shenda. Ewa shenda au, mashamba. Shenda bibi, shawizu deza kiyonada, sheza kishari hantu mfukare. Eka mwana uti, eka mwana uleubika. Aja? Mashamba. Baiza tumfukara hizo ya hana mswala hunda honi, hadosu waliye jamaya, yusami hilayo. Sheka zijaza tumfukara stibu, yubali umswala ula hindu msiri. Umswala uwe hatu abanu realiziwi zitanu, abanga liwazuma pesa, lidera doanga la umsiri, kanamba la mswala, venda hii weka mwa benze. Shangu joka, vanu jeli mbalie, ya sinde hiri maahiri mbezo fahane. Naamu. Warumishi wa mji, raziwi zine. Wakalmani raziwi kume. Emu, nanda kama ligenda. Kwezi watu kufu. Izole za umweleo ya ele jeleo la umtadao la umtuo dawani. Wange, ababa angatuendelea zenungo za ikara. Wange, mwamjori kala randhi nyondru. Mwaladhi mungu litenara niseheke lira nisahila. Ritso towa ze haki zawa ikaramu. Babu ngizu wajibu timpakara nise.
salamu ya bili huwa katiba usasani. Wezi wa tukufu, ngalile yawe karamu ya jikasi mwazahe. Karamu ya haji kasi mwazahe. Wazuguwa wa amri shashonje wa fungule pashe. Wambio kari fungale pashe lae karamu ya jikasi mwazahe. Yuna mbe nani? Nsanyi tungo na nyonga. Baada ya bo mutowe chai ya mji. Realiziwi jana. Yede chai ya mji hae. Ofoma mjahanda, kati wao razwi mengo mitano. Ofoma mjahanda, ili, kati wao razwi mengo mini. Wanaskofi ya razwi mengo mitano kati wao. Ofaba ya razwi zine. Wamanga razwi zili. Fatiha was a Zizrav. Sukumas Nastano Zardasi. No parade as you come. Matibur and Zivizin. From Syria, Switzerland. My job is Israel. Rafu wa mji ziwizili. Detari la ziwizi tano mbangu hari. Karata ya nshihu. Domino realishiwi. Beamazamo realishiwi. Mhalam sihiri realishiwi. Hadimul haramain. Mbamikiro realishiwi. Shefu wa mji realishiwi. Mashallah. Wasila tishafi ya huwana mfundaru riali shihu. Wakalimani ralizwi ziraru. Nike mbaba kama ya. Kwezi watu kufu abungabo idaraja ya rarujo viraba samu utaswa tena. Ukaya shuli inu. Mbiyani uzukai ni ya henga sijani masiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Dula yanza uze, razwi mengo mili. Abdillahi mbae kuhu wa lozao. Razwi kume. Sedani wakari. Razwi kume. Juma mzenza uze razili kume baba ulozo Hamadani mboshezi aliwa Hamadani mboshezi razili zirandaru misubahu koho razili zine Rajabu Rajabu Ali Washe, go. Shukurani Mui, Deputy, go. Zemambiwa Wela, go. Mohamed Kasim Prefect, go.
Baba Shimi afunga. Sidali mdwa bibi. Kuge muno ya. Koho. Ajali bwana. Koho. Sidi Ibrahima. Koho. Sidi Hassan. Asetajiri. Koho. Alhaji, Madame Hamadi, Koho. Said Ahmad Asimbi, Koho. Said Ahmad Mwanayasin Zawuse, Koho. Hamdi Mohamed Bongo, Koho. Zimbabam Samdada, Koho. Majam Mahmadi, Babaloso, Koho. Zimunya Fumani. Almarhumu, Hajimunya Fumani, Koho. Shumbe Muhammad. Alhaji, Shumbe Muhammadi, Koho. Zanatani, Alarum Jim to Kufu Babajani, Koho. Abdul Athman of Sufa, Koho. Zembo Dawuda, Koho. Sujaya Madan Zawuze, Koho. Marshali Batsa, Koho. Famiza Yanzawuze, Koho. Matrafi Mshinda Godoro, Sajeni, Koho. Bakari Musa Sajeni, Koho. Mama, so Majwa ufanya hazi Ramasura mtana, Koho. Matakaro, Koho. Mitame huli mjini, lula Zawuze. Sajeni. Fasi. Funga. Dangwa mafusankoa. Fasi wa zawiyami. Nike nasu batu ya. Dangwa kuni. Ufuniambude. Jongwe. Pijani ya mitamuli. Wamanga wa Paris. Paris. Naam. Wamanga wa Marseille. Watukufuwa mji wa wela. Sibandani almuwa mji mtukufu. Wasele Ali Said. Tanzani armwa maami. Dangwakuni. Yusufu, Baba Balo Zawan, Baba Faula, Mamada Alim, Shangama, Alhaji Marabu Ahmad, Alhaji Manda Abdala, Zawuzi. Kadafi Afuka, Maburuku Hozi. Sidi Hamadi. Hamad Said. Baru Furaja. Juma Sidi Hassan. Thabiti Mlamal.
ثابت ملامان عبد الصالي الصالي عبدال علي مسمية فهماج بكر نامودا نامودا مزيد أحمد عبد الله مونغوز الهاجي منزي عثمان المرهوم عيسى مدي مشينا ومشينا غازي يوسف جابر عبد النور فونغا اسماعيل امانزم زي فونغا عبد الله جاي فونغا تورونا محمد فونغا كالفانيم مادي فونغا مولانا القاضي السيد مولانا القاضي دكتور محمود غدور مولد غدور دكتور محمود مولد غدور الحاج محمد امبوشيزي سجني سوا عبد الله زاوزي شنغاما مدادي زاوزي مسوالي عبدون زاوزي توفيق يوسف زهاي زاوزي داووا احمد زاهي زاوزي سيد علي زاوزي الهاجي مجاهيم زاوزي علوي باكو ويلا رجب قاسم وسنغماني عبد الحمد مانزا Mohamed Rashad Bwana Dr. Zakir Din Kola Umsiri Waparen Imam Kola wa sukuwa Zimfukari yao Shababi wa Zardansi Waluko ujao hudumu za dine Marabulu Marabulu. Wando erompwe ya juu. Tele yo paren. Shabani Musanifu Yusuf. Nike mananya batsuwa ya. Kwezo atukufu lele majeneo ya tuyo maili mwana tu asiye prefe wambu milioni shenda ya apuzazi ushiri milioni shenda ele chelo la virabano uskwa leo yinu kulohondi lera bilfalak bo ekaramu garjo isi sama hulu ekambwa benzi Sibasi Shereka mwale wa mahu Tudodo shangaya Waja nazwima chana maidi Na mengo mitano Na flua mbe
mweza utsungo na nyonga abunge yode mafumfu mahu ya katanganya za kabila izozo bibu izabakia abunga mjua wa jikasimu na mjua wa zabariza wa jikasimu Abona bona ugaga wa rasa abenge njilana banu pia shaji kasimu ye ndumilizo Abdullah mbaye wa mbaye wa hali bayaka ujaeme ngayo banu yadindele daholae olijoni losemwa na hahe Okal jojo hamba Abdullah ilo semwa na woi rula useka ya ujodoshi na waseza bakiwa. Kahi aka ujawa juu ya habari, wanduza swali hambaye na suma madina dhamadi madam shida tari, haba generali siwi jana, aka ujawa juu ya habari. Okaba hede mbaba ya mwara ratiho, ya lumse kasi muyari ya lono hae, abangesu zura mbali mwambie, ani mzeshe fungwa mbano alema pesa na mwae sifa ya kimanga. Avenge prefetu ni kwa kadawu. 18,000 euro. Ari 18,000 euro ya hema pesa ya urumisha wa kadawu. Wesi watukufu walipara baba wa nasiri walipara wanu ilijali kamilishe lejeleo lafanyiwa odauni wanu haji kasimoza lejeleo lini nyo tinwa lini ndo
litendelan alhaji baba msiashiwe abdu jaye almayansi wasanganywa abdu jaye Haruma mba wa sembenuwa mchu wa bangwa kuhuni. Yatsino wa mbu jaye. Aswa jaye. Abda jaye wa hii. Tena buwane mkumba tena buda jaye. Abda jaye. Ana buwana buda jaye mudi menguni. Mbukos kutilami alhaji abda jaye. Afika. Haja usikuwa jana banu. Haurina isalamu. Abda jaye baraka. Haruma le dawo di tukufulin. Ya akaw hadisi ena do. Akaw hadisi ena mer. Akaw hadisi ena alhaji mabruku. Ikaw wale gomornali. Uru moshesi wa shangazi talelo. Mabruku. Ayaya. Moshesi wa shangazi talelo. Mashallah. Ndiye alingana na maguru. Mashallah. Kula audhu bi rabbil falak. La po. Haji Mabruku. Ya kamtamaniwa. Ni mtegwe ni saidi. Kutoka mbu wa she. She simu. Sha baraka. Shangar juwa uka ya mbabahae haka mbuma wajula. Hamfumbu wa simu. Sha maukufu ya tamaniwa ni mbabaha. Sha kwezi wa tukufu. Bandi ya yabo abda jaye haripara rire salam e hadungana nando badaramba hadungana na governor parmashes wa shangazija hadungu yabo hatsaha ya kutaji wajomba waheda walino wajombeka walelo watendele ni mtagweni saidi marahaba wa seda zitumbi alhaji seda zitumbi wai hakaulawa hamdansi mtagweni saidi ya rege mafayaha alwa harumale jando lini haparae mtukufu wa muhabadi saidi wa sedi hasani haparae manashe wao Abdu ena boni Muhammad Said Baraka Abdu Hasman hakafaransa hakaka kama mlala Abdu Hasmani hatizepie hakakuja harumala swala ngazija hajaeni kutukua he lelo mshanga mama Hasman Shaka na husband wai. Awatendesa. Wajumbana na Yunusa wa Madihali. Yunusa wa Madihali kaja joto mlele lelo. Habadu na mtumshe. Wakahuja wahimili MA endola ya mshaka mama Hasman. ما شاء الله وابدا حسن عني قل اعوذ برب الفلق كويس واتكوف ويابدا وحسن عبد حسن هو بدك ما سيد عثمان ديبيتي سيد عثمان وانا ديبيتي تسوى تسوى وانا ديبيتي ما شاء الله ما كل اوض برب الفلك قال شكر ياو او كما با شاك ما عثماني يينا ويني Kwezi watu kufu. Kazi ya jodo msia ya mo. Kakamusha kama hazmanu woi. Kama hazmani leo. Kaka mnubuhu kaja parota hamdu mtiti. Kakamusha kama hazmani shini itwa daho. Basi ya kamjaya tae itwa daho. Hamdu mtiti. Hamtamani. Kwezi watu kufu. Gari wanao wana mjomba mtisa wa simi. Walibize bie. Hujabanu. Australia wako funa na tasi basi de mwana woi hokai mwana woi mshaga mwa husbandi woi shiri tswada hoshati mundo hokai mjweza mlazimu
Haukaha dungu, rakudoa wajomba, rakudoa wafomie, hawalekeza, hawahimilia. Basi haka mjabanu, hahana mwanani abanu paru Hassan Muhammad. Wada mdikao, wakashi ya zima, wakausoma zihazi zamiri. Basi, kwa jajojo ufanya fikira, raweja kawa beliliana. Hassan Muhammad uo, gare shalom shangama Hathman. Bada Hassan Muhammad hani soza ya, basi mshangama Hathman uoi, hama tinegei gara hele zwa leho wanahaho. Hata hene tuwa jahida mili, uo mwana nyando. Kwezi watu kufu. Bala wala kafkansibanu alhaji marabu Muhammad. Kamba balari simuha, simuzi. Shati ni kwa robo sayinu, ni some. Sha, siwa nuwe shilale tengwe kwezi. Kwa simufu, warangobo tasata hava. Asika na shukri yao. Auka simdu wa huishia. Sha, simdu wa huishia hata mau nukumbiri. Angwe kwezi watu kufu. Rambi walijerele maguruku, halumumji wa etanzeni. Governor, ya sef governor, ulumu harumashe swa shangazi jalelo, dena Abdul Jaye, harumumji wa bagwa kuni, warambio kama zowele echai, ya wana harusi, hamando imu shangama wa Hathman. Bari wa shukuri ya wa shere marhabu. Bala, ramba simto ulete sahaki sawo lejeleo, la wana harusi. Naam. Che. Echa yawo namjawozi realizi njana na mwangu miraru. Mashallah. Omkate wana skofia hundi hopa sila omkate realizi mwangu fukan. Ofama mjahada. Realizi mwangu misanu. Baba. Ofama mjabili realizi mwangu mine baba baba ofama haya wada fawa haya ulo mjini hunu hajimba mama wa Hathman realizi kume natuwa kale undo handu huze katatuo ele ya mapesi msimuamu. Uwa manga wa baraka mgunjwa jeli ya maunu nungelebea realizizili umakatibu realizizilaru chefu wa mji realizizili wakalimani zizilaru aminyoma mbeji msiri realishiwi mkulange vondi mbeji mazama realishiwi wajijadi tani kweza mbeji mazama warumishi wa mji jezi warumishi wa mji jezi razizi tsaru Toi. Emisiri prefe, razviz randa. Karata real shiwi. Domino real shiwi. Domino. Mulia mikro real shiwi. Madrasa razviz tsan. Majavisi wisira. Echa yae parti wa mzaza zi mwako misa. Marahaba. Tazinuna zendebezo onzi. Upareli realizi shirini. Marahaba, marahaba. Zardasi zi kumenesa. Marahaba, marahaba. Paraki realizi kume. Sfabaka. Mashallah. Mabeo Razizra Shabashabulu Shabashabulu Riyashiwi Mabulu Washonje Riyashiwi Washonje Mabeo Mabeo tsa ili Wazukua Razizili Wazukua Wazukua Wafomana mji
Razizili. École primaire. Fadese, école primaire. Fadese. Fadese. Bagwakuni. Gazikuna. Baba Jani, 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 Baba Jani